Siogopi kwa sababu yatasemwa tu. Yako mengi sana yamesemwa, kama picha za namna hizi zinapigwa, watu wanajua hapa hapakuwa na siri, lakini wanaenda kuhangaika kupiga picha, yatasemwa. Kama nimesema leo asubuhi naletewa taarifa kwamba bwana pole sana tumeambiwa umekufa, mbona tunakusikia kwenye watu waliomsikia kwenye taarifa yako. Sasa kama nimekufa alafu naongeaje kwenye chombo? Kuna watu wengine hawajui kwamba kuna programs recorded. Wanafikiri wakati taarifa yako inatoka wanafikiri ni kwa studio asubuhi ile. Sasa Dr. Slaa tunakusikia, tumeambiwa umekufa. Kwa hiyo watu huwezi kuwazuia kuzungumza. Na mimi si nia yangu kutaka kuzungumza, lakini nitaka wajue sijatoroka, ninaondoka. Na ninaisema hivi kama ni wa kutoroka, basi wanapaswa kujua kwamba mtu wa kutoroka kuna taratibu za kutoroka, na mtu anayeondoka kwa taratibu za kawaida kuna taratibu za kuondoka. Mimi nafikiri haya ndio mambo muhimu ya kuongea. Umekuwa ukikutana na watu na hasa ambao wamekuwa kusaidia, magazeti yanaandika kwamba umekuwa na vikundi hasa vya kwa mfano ulikutana na bwana Mwakembe ili kukupatia data ili uweze kumchafua Lowassa. Sasa ni kundi hili la watu hao ndio ambao hatimaye wanakufadhili sasa bado? Makundi yapo. Hata mimi niliposema hapa nisema nchi imegawanyika vikundi viwili, siwezi kuzuia watu kufikiri nani anafadhili. Lakini niseme hivi, mimi mapambano niliyaanza mwaka 2007 wakati ule nani alinifadhili, nilifadhiliwa na nani, natoka Dodoma na kuja Dar es Salaam, nafanya utafiti waulize kama kuna hela ya chama ilitumika. Wakati tunafanya kazi ya kusimamia na ijulikane Dr. Slaa katika dhamira yake, na nilieleza jana msingi, nimetimiza wajibu wangu kwa Mwenyezi Mungu wangu, nimetimiza wajibu wangu kwa dhamira yangu, nimetimiza wajibu wangu kwa taifa langu katika kufunua ukweli kuhusiana na mambo ya ufisadi. Na nikaeleza kwamba watu wanafikiri ni swala la Richmond tu. Na siku ile nilieleza yako mengi, mimi si mtuhumu Lowassa kwa swala la Richmond tu, lakini nimelituhumu hilo kwa sababu Richmond matokeo yake mpaka leo yanaibana Tanzania. Nikaeleza kwamba kwa hukumu ya mahakama iliyoko, sina zile figures tangible sasa hivi hapa, lakini kama nakumbuka tulitakiwa na mahakama kuilipa kampuni ya Doans mtoto wa Richmond, kampuni ya Doans ambayo ni mtoto wa Richmond. Richmond ya mwaka 97, ya mwaka 2007. Lakini tunatakiwa tulipe leo dola za Marekani milioni 65 kama sikosei. 62 mpaka 65. Na kwa hela ya Tanzania ni takriban bilioni 95. Lakini leo Dr. Slaa, watu wanakusikiliza wanasema kwa nini wewe unamshambulia mtu mmoja badala ya kushambulia mfumo ambao umelipeleka taifa hili huko tuliko? Hapo ndio makosa, na hapo ndio mahali ambapo watu hawaelewi maana ya uchaguzi. Unapomshambulia rais ni kwa sababu Watanzania wana haki ya kujua kila kitu juu ya mgombea urais wao, kwa sababu huyu ndiye atakayetubeba. Rais akiwa fisadi usitegemee kwamba nchi itapona. Rais akiwa mwizi usitegemee nchi itapona. Sasa nitakupa labda kidogo zaidi. Lakini tunapokuwa katika mfumo wa vyama na utawala ambao unaeleweka, mtu anaangalia swala zima la mfumo. Na labda nikuulize, wewe umekuwa upande wa upinzani zaidi, katika watu ambao unawafahamu na wamekuwa katika mfumo huu, ni nani unaweza kusema huyu ni msafi kuliko mwingine? Swala hapa sio nani ni msafi kuliko mwingine, swala ni unakuwa na mizani. Ukienda dukani kununua sukari, unachukua pesa yako, unamuuliza mwenye duka utanipa kilo mbili, anachukua mawe yale ya kipimo yale ya mizani, anaweka mawe ya kiasi cha hela yako upande moja, anachukua sukari upande wa pili. Kwa hiyo kinachoangaliwa pale ni kipimo. Ni kipi ni kikubwa kuliko kingine? Uizi upi au usafi upi wa mtu ni nafuu kuliko mwingine? Nilitumia kauli ya kifalsafa juzi, nikasema unapokabiliwa na mambo mawili mabovu unaangalia the lesser evil. Kwa hiyo unachukua the lesser evil. Kile cha juu madhara yake ni makubwa zaidi. Kile chenye pungufu
ya madhaifu, madhara yake kwa taifa ni kidogo. Ndio leo unapozungumzia ufisadi ukaenda chini, unaweza kuzungumzia swala zima la hata kula rushwa kwa traffic, kwa mapolisi, kwa nani, ni mfumo mzima. Tido, nilieleza kwamba serikali ya CCM akiwemo Kikwete hiyo iliyomlea Lowassa pamoja na mfumo wote uliokuwepo. Nilisema hivi. Kwa sikuwa lalia upande wote. Nisema Rais Kikwete, na kama unakumbuka Mnyika bungeni alisema Kikwete ni dhaifu. Kwa hiyo hilo halina utata. Lakini saa hizi hatumzungumzii Kikwete. Kikwete anaondoka, ameshaagwa mtuko. Tunazungumzia mtu ambaye tutakuwa naye kama rais wetu kwa miaka mitano ijayo. Wengi wangefurahi sana kama ungekuja ukaja na orodha na wengine ya wale ambao kwa kweli Watanzania wanaonekana kwamba ni hiyo hali ambayo kidogo inaonekana inakufanya mpaka labda hatimaye uamue kuondoka nchini. Tido, mimi sijawahi kupata kigugumizi kuwataja mafisadi. Nimetaja gurumo aliyekuwa ndani ya ofisi ya Ikulu kwenye mikutano ya hadhara. Sijakamatwa, sijaulizwa, sijahojiwa. Nilipewa na nani? Nilifanya utafiti. Lakini leo ambao ndio wanaongoza nchi hii, ndio tunataka utuletee data zao kama hivi zilivyo. Kwa sababu bado na wao wanagombania. Ukimuondoa labda rais unasema, lakini idadi kubwa ya hawa ambao sasa hivi wanakupa hizi karatasi, wapo wanagombania nafasi, wanataka kuingia serikalini. Nazungumzia haya kwa sababu impact yake kwa taifa leo hawa ni kubwa kuliko impact ya wale wengine. Wale wengine tutaendelea kuwapigia kelele. Wale wengine tuendelea kuwataka wachukuliwe hatua. Na kama nilivyosema siku zote, naona furahi. Gurumo limepiga kelele, ameondolewa. Kwa hiyo tumependa kuwataja watu. Na hatukumumunya maneno kutaja majina pale ambapo tulikuwa na ushahidi. Kitu ambacho sikifanyi ni kumsingizia mtu. Sasa kama nimepata kwenye utafiti wangu haya, kama ambavyo miaka 9 iliyopita nimefanya utafiti nikaweka roho yangu lehani pale Mwembe Yanga, leo kitu gani kinanifanya au kunizuia kutumia takwimu za serikali? Ni wapi mahali pengine kuna takwimu? Lakini leo tuko kwenye kampeni. Unaondoka nchini sasa hivi. Akienda mahakamani mimi nitaitwa. Kwani uraia wangu umeondoka? Mimi Tanzania. Familia yangu tumesafiri, lakini nyumba yetu iko hapa. Na kama nilivyosema, bahati mbaya inapaswa kulindwa na polisi kwa sababu ya vitisho vilivyotokea. Na nilitaja hata siku ile. Kwa hiyo haya tunayosema si kwa sababu tunaondoka. Tunasema kwa sababu tuna ushahidi. Na ninaisema sasa kwa sababu nataka Watanzania wafunguke akili, wafumuke macho na masikio, wawe na ujasiri wa kuhoji, wasiende tu na shamra shamra kwenye majukwaa wakashangilia wakasahau kwamba mtu atakayetuvusha ni lazima awe amepitia kwenye tanuru. Na ukitengeneza mkuki, kama umewahi kwenda kwa wale wanaotengeneza mikuki, wale hata wale loko, wanaweka kwenye moto mkali sana, wanapitisha kama ni springi ya gari ina menyo inatengenezwa, wanatengeneza kisu mkuki wanavyotaka. Sasa wakati wa kutengeneza rais ni huu. Nakutakia kila laheri unapokwenda na safari njema daktari. Mungu akubariki Tido, nakushukuru sana. Wala nitakaporejea usiogope kunitafuta, kwa sababu tutaendelea kulitetea na kupigania taifa hili. Asante sana.